William Samoei Arap Ruto. Yangu ni kukukaribisha Baragoi. Hebu pigieni mtukufu rais makofi bana. Your Excellency, karibu Baragoi. Mimi na sisi watu wa Baragoi tunakupenda. Tunakukaribisha na tunakuambia kwamba zile ile wakati yote ambao ushakuja hapa hivi mara nyingi tuna hesabu. Watu wa Baragoi tangu jana wameniambia ni kuambia tu vitu tatu. Watu wa Baragoi wameniambia ukipata nafasi kuongea na rais wetu ambaye huyu ndio rais wa kwanza kuja Baragoi tangu sisi tupate independence. Wakaniambia ni muambie rais akija Baragoi, tafadhali mtukufu rais, utu kama unaweza, tunajua ushumi ya saizi ya nchi iko chini kidogo, utukumbuke kwa barabara ya kutoka Maralal Baragoi hadi Saudo. Ya pili ambayo waliniambia ni kuambie, waliniambia Samburu North constituency hatuna stima, sisi hatuko connected na natural grid. Wananiambia ni kuambie tunajua kwamba uchumi iko chini, lakini insecurity ya Baragoi hapa ndani giza ya usiku inasababisha. Tunajua kwamba uchumi iko tight kidogo, lakini tuko na matumaini na tutafanya kazi na wewe, na najua uwezi tuacha. Ya tatu na ya mwisho, Your Excellency, katika plan ya Kenya Kwanza umeongelea sana maneno ya technical training na vocational. Tuko na TVET hapa hivi ambayo tumemaliza. Tunataka first intake tuweke January. Hatuna trainers na hatuna equipment. Tunajua ushumi iko tight, Your Excellency. Mimi mwenyewe CDF, Mungu akitujalia, mimi nitaweka furniture. Naomba serikali ya juu inisaidie na equipment na lecturers. Watu wa Baragoi si hiyo tu. Nashukuru sana Your Excellency. Before election tulikuwa tunakuongoja hapa hivi sana. Tunakushukuru sana kwa sababu within 100 days ya wewe kushaguliwa umefika Baragoi. Sisi tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Tunakuombea, tuko na wewe. Tunajua tuko na deni yako ya hii kura ambayo iliisha 2027, Your Excellency. Mimi mwenyewe na kupromise Samburu North constituency utakuwa sawa. Asanteni watu wote.